Welcome again to our sanctuary class of study. Karibu tena katika darasa letu la kujifunza patakatifu. Now we have had an introduction. Tumekuwa na utangulizi. And we saw how man was created perfect in the beginning. Na tuliona namna mwanadamu alivyoumbwa mkamilifu pale mwanzo. And how he used to be in open face-to-face communion with God. Alivyokuwa katika mawasiliano ya wazi ya sura kwa uso kwa uso na Mungu. And the test that they were given of God. Na jaribio alilopewa na Mungu. And the consequences of disobeying that, of going contrary to the test. Na matokeo ya kwenda kinyume na jaribio lile. And we saw of course man went contrary. Na tunaona kimsingi mwanadamu alienda kinyume. And he partook of the tree of the knowledge of good and evil. Na akachukua mti wa ujuzi wa mema na mabaya. And we know as a result of that. Na tunajua kama matokeo ya hilo. So welcome again to our study. Na kukaribisha tena katika somo letu. We are continuing with our study on the sanctuary. Tunaendelea na somo letu la patakatifu. And we have seen. Na tumeona. In our past star lesson. Katika somo tulilokuwa nalo. The work that God did in the beginning. Kazi ambayo Mungu aliifanya pale mwanzo. He created man and everything that was therein. Na alivyomuumba mwanadamu na kila kitu kilichokuwa pale. And we saw that man was created in God's image and likeness. Na tuliona kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. And this likeness. Na mfano huu was not only in outward resemblance. Haikuwa tu katika muonekano wa nje. But it was also in character. Lakini pia ilikuwa katika tabia. We read from the Bible. Tulisoma kutoka katika Biblia. That man. Kwamba mwanadamu. In the Bible, sorry, in 2 Corinthians 3:18. Katika Wakorintho wa pili sita, 3 fungu la 18. That image is the same as glory. Kwamba mfano sura ni kitu kile kile pamoja na utukufu. And that this glory is character. Na kwamba utukufu huu ni tabia. And that in the beginning man possessed, you know, na kwamba the image mwanzo, of God, God's character. Hapo mwanzo mwanadamu alikuwa na sura ya Mungu, yani tabia ya Mungu. And God we saw is perfect and holy. Na tunaona kwamba Mungu ni mkamilifu. Na mtakatifu. And so also was man. Na vile vile alikuwa ni mwanadamu. But when they went contrary to God's command. Lakini walipoenda kinyume na amri za Mungu. Lost faith in him. Wakapoteza imani kwake. And partook of the tree which he had told them they would not partake of. Na wakala mti ambao Mungu alisema wasiule. They were not only cursed. Sio kwamba tu walilaaniwa. But they were going to die. Lakini walikuwa wanaenda kufa. And also. Na pia in their own nature, katika asili yao wenyewe, man had become unlike God in character. Mwanadamu akawa tofauti na Mungu katika tabia. In the beginning, to prove you that God had man in likeness to him in character. Ili kuthibitisha kwako kwamba hapo mwanzo Mungu alitaka mwanadamu awe kama yeye katika tabia. The Bible says in Genesis chapter 2 verse 18 and 19. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18 na 19. I want us to see how man behaved when he was created, when he was bearing God's image. Nataka tuone namna mwanadamu alivyoenenda, alivyoumbwa wakati akiwa amebeba sura na mfano wa Mungu. The Bible says and the Lord God said. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, it is not good that man should be alone. Si vyema mtu huyo awe peke yake. I will make him an helpmeet for him. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. And the Bible says in verse 19. Biblia inasema katika fungu la 19. And out of the ground the Lord God formed every beast of the field. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. And every fowl of the air. Na kila hayawani, na kila ndege wa angani. And brought them unto Adam to see what he would call them. Akamletea Adamu aone atawaitaje. And whatsoever Adam called every living creature. Na Adam ili aone kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. That was the name thereof.
What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? It means inamaanisha when God had created the animals, Mungu alipoumba viumbe, he had in his mind the name they should have. Alikuwa na katika akili yake alikuwa na majina ambavyo vilipaswa kuwa. But he brought for Adam to give them names. Lakini alimletea Adamu aweze kuvipa majina. The Bible says whatsoever name Adam gave that animal, that was the name. Na Mungu akasema jina lolote ambalo Adamu atavipatia hiyo viumbe ndio jina ambalo alikuwa. Meaning Adam's thoughts were in harmony with God's thoughts. Ikimaanisha mawazo ya Adam yalikuwa sawa na mawazo ya Mungu. In perfect harmony with God. Mwanadamu alikuwa katika usawa mkamilifu na Mungu. But immediately after eating of the tree, lakini punde baada ya kula mti, let's see how the tree of the knowledge of good and evil destroyed this image, this character of man. Hebu tuone namna ambavyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliharibu ujuzi huu na sura ya Mungu. In Genesis 3, katika Mwanzo sura ya 3, from verse 8, kuanzia fungu la 8, the Bible gives us a point. Biblia inatupatia dondo till verse 11 or verse 12. Mpaka fungu la 11 12. Biblia inasema, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Bwana Mungu, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani Bwana Mungu asiwaone. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Bwana Mungu akamuita Adam akamwambia, where art thou? Uko wapi? And the Bible says, na Biblia inasema, and he said, akasema, I heard thy voice in the garden, nalisikia sauti yako bustani, and I was afraid, nikaogopa, because I was naked, kwa kuwa mimi ni uchi, and I hid myself, nikajificha. Now what do you expect? Sasa unategemea nini? If God told Adam, kama Mungu alimwambia Adam, where art thou? Adam uko wapi? If he thought after God's mind, kama alifikiria kama Mungu alivyofikiri, he would have said, Lord, I am here. Angesema Mungu niko hapa. I am in this place. Niko mahali hapa. But because sin had destroyed the harmony in thought between God and man, kwa sababu dhambi iliharibu usawa katika mawazo kati ya mwanadamu. When God said, where are you? Mungu aliposema uko wapi? You already said, I heard thy voice and I was naked. He did not answer the question God asked him. Akasema nilisikia sauti yako nikagundua niko uchi. Hakujibu swali aliloulizwa. Not only does that reveal to us the lack of harmony in God's thought and man, hiyo haionyeshi tu kukosa usambamba kati ya mawazo ya Mungu na ya mwanadamu. But verse 11 says, fungu la 11 linasema, and he said, who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? And the man said, Adam akasema, the woman thou gavest to be with me, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, she gave me of the tree, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo. Nika, he started, alianza, to you know blame God. Alianza kumlaumu Mungu. This woman you gave me, mwanamke huyu uliyenipatia, she has brought problems. Ameleta matatizo. She's the one who has made me to eat of the tree. Ndiye ambaye amenifanya mimi niweze kula. He now started to blame God for giving him the woman. Alianza kumlaumu Mungu kwa kuweza kumpatia mwanamke. Me himself when he was holy had called bone of my bones and flesh of my flesh. Wakati mwanzoni alimuita huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama zangu. Dhambi destroyed man's character. Huaribu tabia ya mwanadamu. That's why we saw in Romans 3:23. Na ndio maana tuliona katika Warumi 3 fungu la 23, that all have sinned, kwamba wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, and have fallen short of the glory of the Lord. Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. We are told, tunaambiwa, by Sister White, na dada White, inaambiwa Mungu. We are told here, tunaambiwa hapa, this is the book Education. Hii ni katika kitabu cha elimu ya kweli.
God created man in his own image. Mungu alimuumba mwanadamu katika mfano wake. And it was his purpose that the longer man lived, na ilikuwa ni kusudi lake kwamba kwa kadri mwanadamu atakavyoishi, the more fully he should reveal this image. Kikamilifu angeweza kufunua tabia mfano wake. The more fully reflect the glory of the creator. Kikamilifu angezidi kuakisi utukufu wa Mungu. All his faculties were capable of development. Sehemu zake zote zilikuwa na uwezo wa kuendelea. And their vigor were continually to increase. Na nguvu za uwezo wao ulipaswa kuendelea kuongezeka. And she says in another book. Na anasema katika kitabu kingine. Patriarchs and Prophets 45 paragraph 1. Wazee na manabii ukurasa wa 45 paragraph ya kwanza. She says. Anasema. Man was to bear God's image both in outward resemblance and in character. Mwanadamu alipaswa kuweza kudhihirisha mfano wa Mungu katika vyote, katika umuonekano wa nje na katika tabia. His nature was in harmony with the will of God. Asili yake ilikuwa sambamba na mapenzi ya Mungu. His mind was capable of comprehending divine things. Akili yake ilikuwa na uwezo wa kutambua mambo ya kimungu. His affections were pure. Mapenzi yake yalikuwa makamilifu. His appetites and passions were under the control of reason. Matamanio yake na uchu na hamu ya chakula vilikuwa viko chini ya uendeshaji wa akili. He was holy. Alikuwa mtakatifu. And happy. Na mwenye furaha. In bearing the image of God. Katika kuibeba sura ya mfano wa Mungu. And in perfect obedience to his will. Na katika utii mkamilifu wa mapenzi. We also see Ellen White. Tunaona pia Ellen White. The image was in character as well as in outward resemblance. Anasema mfano ilikuwa katika tabia pamoja na muonekano. But we see after sin. Lakini tunaona baada ya dhambi. Man is not now in harmony with God. Mwanadamu hayuko sambamba na Mungu. His mind is not after God's mind. Akili yake haiko sawa na akili ya Mungu. Isaiah speaking of this in Isaiah 55 says. Isaiah anasema hili katika Isaiah 55 anasema. After Adam sinned. Baada ya Adam kutenda dhambi. That verse was true of him. Fungu hilo lilikuwa ni halisi kwake. Let's see Isaiah 55. Hebu tuone Isaiah sura ya 55. The Bible says here. Biblia inasema fungu la For my thoughts are not your thoughts. Kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu. Neither your ways my ways, say the Lord. Wala njia zenu si kama njia zangu, asema Bwana. Adam was not thinking like the Lord. Baada ya dhambi Adam hakuwa akifikiria kama Mungu. This image had been destroyed. Mfano huu ulikuwa umeharibiwa. We are told in education. Tunaambiwa katika kitabu cha elimu ya kweli that kwamba this is the book Education, the same page 15 that we were reading. Hichi ni kitabu cha elimu ya kweli ukurasa ule wa 15 tuliousoma. He says anasema through sin the divine likeness was marred and well nigh obliterated. Kupitia dhambi can you repeat? Through sin the divine likeness was marred. Kupitia dhambi mfano wa kiungu uliharibiwa. And well nigh obliterated. Na kuondolewa kabisa. Man's physical powers were weakened. Nguvu za kimwili za mwanadamu zilidhoofishwa. His mental capacity was lessened. Uwezo wake wa kiakili ulishushwa. His spiritual vision dimmed. Maono yake ya kiroho yalipofushwa. He had become subject to death. Akawa yuko chini ya kifo. God, Mungu, we saw he was not happy with this state. Tuliona kwamba hakuwa na furaha katika hali hii. Sin, dhambi, was to make man to die. Ilimfanya mwanadamu afe. Was to make man to die second death. Ingemfanya mwanadamu afe kifo cha pili. It also had destroyed already God's character in man. Tayari ilikuwa imeharibu tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu. And we saw it also separated God from man. Na tumeona ilimtenganisha Mungu kutoka kwa mwanadamu. But God did not leave man hopeless.
Na Mungu anajua he ordained a plan. Mungu aliamua kuweza kuweka mpango. We saw that this plan tuliona kwamba mpango huu was that in Christ kwamba katika Kristo man would again gain all these things that he had lost. Mwanadamu angeweza kupata haya mambo yote ambayo ameyapoteza. He would be saved from the second death. Ataokolewa kutoka katika kifo cha pili. He would obtain the glory he had lost. Atapata utukufu ambao aliupoteza. And he would also be brought back atarejeshwa to face communion with God. Katika ushirika wa ana kwa ana na Mungu. We are told here. Tunaambiwa hapa. In the same book Education. Katika kitabu kile kile cha elimu ya kweli. The same page we were reading, page 15. Ukurasa ule ule tuliokuwa tunasoma ukurasa wa 15. She says, anasema, yet the race was not left without hope. Lakini hata hivyo jamii ya mwanadamu haikuachwa bila tumaini. By infinite love and mercy, kwa upendo usio kifani na neema, he says, anasema, the plan of redemption, salvation had been devised. Mpango wa ukombozi uliwekwa. And a life of probation was granted. Na maisha kipindi, maisha ya rehema yakatolewa. To restore in man the image of his maker. Kurejesha ndani ya mwanadamu sura ya muumbaji wake. To bring him back to the perfection in which he was created. Kumrejesha katika ukamilifu ambao aliumbwa nao. To promote the development of body, mind and soul. Kuweza kuhakikisha ukuaji wa akili, mwili na roho. That the divine purpose in his creation may be realized. Ili kwamba makusudio ya Mungu katika uumbaji wake yaweze kutambulika. This is the object of education. Hili ndilo dhumuni la elimu. The great object of life. Dhumuni kuu la maisha. So we see. Kwa hiyo tunaona the plan of redemption. Mpango wa wokovu is to save man from the second death. Ni kuweza kumwokoa mwanadamu kutoka katika kifo cha image lost. Kuweza kurejesha sura ile iliyopotea. And take him back to his father in whole open face to face. Na kuweza kumrejesha kwa baba yake katika mawasiliano ya wazi ya uso kwa uso. And this could only take place through Christ Jesus. Na hii inaweza kutokea tu kupitia Yesu. That's why we are told in Acts 4:12. Na ndio maana tunaambiwa katika kitabu cha Matendo 4:12. There is no other name under heaven whereby we might be saved. Hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo tunaweza kuokolewa kwa. But only through Christ Jesus. Lakini ni kupitia Yesu pekee. He is the way back to perfection. Yeye ndiye njia kuweza kurejea katika. The way back to God the Father. Yeye ndiye njia ya kuweza kuturejea kwa Baba. And we saw that a pictorial illustration of this way. Na tuliona taswira ya mchoro ya njia hii. Is in the sanctuary. Hii katika patakatifu. That's why David said. Na ndio maana Daudi anasema, thy way, O God, njia yako e Mungu, is in the sanctuary. Hii katika patakatifu. As we study the sanctuary, kwa kadri tunavyosoma patakatifu, to see, tunapaswa kuona, how am I to be saved? Ni namna gani naweza nikaokolewa? How am I to receive Christ Jesus? Ni namna gani naweza kumpokea Kristo? He may save me from my sin. Ili aweze kuniokoa kutoka katika dhambi. Through him, na kupitia yeye, we can be restored back to God. Tunaweza kurejeshwa kwa by having his name in our foreheads. Kwa kuwa na jina lake katika sura zetu. And seeing his face. Na kuweza kuiona sura. How can we obtain that holiness? Tunaweza tukapataje utakatifu? Without which no man shall see God. Ambao bila huwa kuna mwanadamu aweza kuona. How can we be pure in heart? Tuwezaje kuwa wakamilifu katika mioyo yetu ili tuweze kumuona Mungu tena? So let's see. Hebu tuone. Moses, you know this is what Jesus said. Hiki ndicho ambacho Mungu alisema. In John chapter 17 verse 3. Katika Yohana 17:3. The Bible says, Biblia inasema, and this is life eternal. Na uzima wa milele ndio huu. That they might know thee. Wakujue wewe Mungu. That they might know thee. Wakujue wewe Mungu. The only true God. Mungu wa kweli wa pekee. And Jesus Christ whom thou hast sent. Na Yesu Kristo uliyemtuma. And Moses. Na Musa. When God was speaking to him. Mungu alipokuwa akizungumza naye. He gave God a request. Alimpa Mungu ombi. In Exodus 33:13, katika kitabu cha Kutoka 33, Moses gave God a request.
Musa alimpatia Mungu ombi. We've seen eternal life is only gained by knowing God and Jesus Christ. Tumeona kwamba uzima wa milele unatolewa tu kwa kuweza kumjua Mungu. And Moses tells us. Na Musa anatuambia. How do we know God? Ni namna gani tunaweza kumjua Mungu? Exodus 33:13 the Bible says. Katika kitabu cha Kutoka 33 fungu la 13 Biblia inasema. Now therefore I pray thee, if I have found grace in thy sight. Na 33 fungu la 13 anasema, basi sasa na kuomba ikiwa nimepata neema mbele zako. Show me now thy way. Nionyeshe sasa njia yako. So Moses said, Musa anasema, I want to know thy way. Nataka kujua njia yako. That I may know thee. Na ili niweze kukujua wewe. Meaning, ikimaanisha, we can only know God. Tutamjua tu Mungu. When we know the way. Tutamjua tu Mungu kama tukijua njia. Because he said, show me now thy way. Kwa sababu alisema nionyeshe njia yako. That I might know thee. Ili niweze kukujua wewe. And in John 17:3. Na katika Yohana 17 fungu la 3. He says, and this is life eternal. Anasema na uzima wa milele ndio huu. That I might know thee. Wakujue wewe. The only true God. Mungu wa pekee. And Jesus Christ whom thou hast sent. Na Yesu Kristo uliyemtuma. So when we get a revelation of this way. Kwa hiyo tukipata ufunuo wa njia hii. We will know God. Tutamjua Mungu. And when we know God. Tukimjua Mungu. We have everlasting life. Tutakuwa na uzima wa milele. We'll be saved from the second death. Tutaokolewa kutoka katika mauti ya pili. Katika njia hii David said. Katika njia hii Daudi anasema. It is in the sanctuary. Ipo katika patakatifu. Now let's see the sanctuary. Sasa hebu tuone patakatifu. How it looked like. Inaoneka panaonekanaje. And how it reveals to us step by step salvation. Ni namna gani natufunulia hatua kwa hatua huko. Until we shall have everlasting life. Mpaka tuweze kuwa na uzima wa milele. And be able to see our Father. Na tuweze kumuona baba yetu. God said in Exodus 25. Mungu alisema katika kitabu cha Kutoka sura ya 25. The Bible says from verse 1. Kuanzia, Biblia inasema kuanzia fungu la kwanza. We will study. Tutasoma. If you want to know the verses about the sanctuary and its structure, kama unataka kujua mafungu kuhusiana patakatifu na muundo wake, I recommend you study Exodus 25. Ninashauri uweze kusoma Kutoka 25 mpaka 40 mpaka 40. Kutoka sura 25 mpaka 40, sura hizo. Yeah, chapter 25, 26 till chapter 40. Sura 25, 26 mpaka sura ya 40. Just to get an idea of how the sanctuary looked like. Ili uweze kupata ni namna gani patakatifu inaonekana. Now verse 1 says. Sasa fungu la kwanza linasema Kutoka 25. Fungu la Kutoka 25 fungu la kwanza. And the Lord spake unto Moses saying. Bwana akanena na Musa akasema. Speak unto the children of Israel. Zungumza na wana wa Israel. That they may bring me an offering. Kwamba wanitwalie sadaka. Of every man that giveth it willingly with his heart, he shall take my offering. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yake. And this is the offering which he shall take of sadaka them. Sadaka mtakayopokea mikononi mwao ni hii. Gold. Dhahabu. And silver. Na fedha. And brass. Na shaba. And blue. Na nyuzi za rangi. And purple. Ya samawi. And scarlet. Na za rangi ya zambarau. And fine linen. Na rangi nyekundu. Na kitani safi. Na singa za mbuzi. And ram skins dyed red. Na ngozi ya kondoo mume zilizotiwa rangi. And badger skins. Na ngozi ya pomboo. And shiti mood. Na mshita. Oil for the light. Na mafuta ya ile taa. Spices for anointing oil. Na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupata na ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri. Onyx stones. Na vito vya shohamu. And stones to be set in the ephod and in the breastplate. Na vito vingine vya kutiwa kwa ile naizera. Then he says. Na kisha anasema. And let them make me a sanctuary. Na wanifanyie patakatifu. That I may dwell among them. Ili nipate kukaa kati yao. So the object of making the sanctuary. Kwa hiyo dhumuni la kufanya patakatifu. Was that God.
ilikuwa ni ili Mungu may dwell among them. Aweze kukaa kati yao. Telling us, ikituambia, that even us, hata sisi, in order to gain the image that we had lost, ili tuweze kupata sura ambayo tumeipoteza, the glory we lost through sin, utukufu tuliopoteza kupitia dhambi, it can only now be accomplished, yaweza tu kukamilishwa, by God dwelling in us now, kwa Mungu kukaa ndani yetu sasa, meaning the sanctuary, ikimaanisha patakatifu, reveals how we are to prepare our characters, inafunua ni namna gani tunapaswa kuandaliwa tabia that zetu, that God may now dwell in us, tunapaswa kuandaa tabia zetu for ili Christ Mungu Jesus as of him we are told in Colossians, kwa sababu kuhusu Kristo, Yesu Kristo tunaambiwa katika kitabu cha Wakolosai, of the Bible, of Christ the Bible says, kuhusiana na Kristo Biblia, Colossians chapter 1, Wakolosai 1 verse 26, fungu la 26, we are told, tunaambiwa, even the mystery which hath been hid from ages and from generations, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, but now is made manifest to his saints, lakini bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, and the Bible says of this, na Biblia inasema kuhusu hili, to whom God will make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ilivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, which is Christ in you, nao ni Kristo ndani yenu, the hope of glory, tumaini la utukufu. It is only when Christ dwells in us, ni pale tu Kristo anapokaa ndani yetu, we can have the glory we lost, tutakuwa na utukufu ambao tuliupoteza. So also God told them, kwa hiyo Mungu pia aliwaambia, in this way that I want you to make, katika njia hii ambayo nataka, katika namna hii ambayo nataka mfanye, the object of making the sanctuary, dhumuni la kufanya patakatifu, is that I may dwell among you, ni ili niweze kukaa kati yetu. So also for us, kwa hiyo kwa kwetu pia, the way we are to build our characters, namna ambayo tunapaswa kujenga tabia zetu, is that finally Christ may dwell in us fully, ni ili kwamba hatimaye Kristo akae kikamilifu ndani yetu, we shall be like him in character, na ndipo tutakuwa kama yeye katika and tabia, and when we have Christ in our hearts, na tukiwa na Kristo katika mioyo yetu, we have the image of God, tuna sura ya Mungu, because the Bible says in the book of Romans, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, Romans chapter 8, Warumi sura ya 8, it says, anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 verse 29, fungu la 29, Romans 8:29, Warumi 8 fungu la 29, for whom he did foreknow, maana wale aliowajua tangu asili, also he did predestinate to be conformed to the image of his son, pia aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. So all God desires to be conformed, kwa hiyo yote ambayo Mungu anataka ni sisi kuweza kufananishwa, to the image of his son, na sura ya mwanae, and this his son, na kwa hili mwanae, we are told the image of God dwells in, tunaambiwa kwa ndani ya mwanae sura ya Mungu imekaa ndani, because in Hebrews chapter 1, kwa sababu katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, the Bible says, Biblia inasema, Hebrews chapter 1, kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, verse 3, Waebrania sura ya kwanza na ile fungu la 3. It says, who being the brightness of his glory, anasema neema na Waebrania 1:3. Ah, okay, sorry. Waebrania sura ya kwanza fungu la 3 anasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. So Christ is the express image of the Father. Kwa hiyo Kristo ni mng'ao wa utukufu wa sura ya Baba yake. In 2 Corinthians chapter 4, katika Wakorintho wa 2 sura ya 4, verse 6,
fungu la sita. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la 6. It says, "But God, for God who commanded the light to shine out of darkness." Anasema Wakorintho wa pili 4, sorry. Wakorintho wa pili 4 na ile fungu la 6 anasema, "Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani," has shined in our hearts, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, to give the light of the knowledge of the glory of God, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu, in the face of Jesus Christ, katika uso wa Yesu Kristo. God's glory, utukufu wa Mungu, is only found in someone, unapatikana tu kwa yule, in the face of Jesus Christ, ambaye ana sura ya Mungu. So when we receive Jesus, kwa hiyo tunapomchagua Yesu, we get this glory, tunapata utukufu huu, we get this image, tunapata sura hii, we can be like Adam before the fall, tutakuwa kama Adamu kabla ya anguko, in God's image, katika sura ya Mungu, like him in character, kama yeye katika tabia. So the first thing God already is teaching us, kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mungu tayari anatufundisha, in telling them that I may dwell among them, na katika kuwaambia kwamba ili nipate kukaa kati yao, is that we can only attain that perfection, ni kwamba tutapata tu ule ukamilifu, by him dwelling in us, kwa yeye kukaa ndani yetu. So now let's see, sasa hebu tuone, how was the sanctuary looking like? Sasa patakatifu palikuwa na taswira gani? When you study Exodus from 25, unaposoma kutoka kuanzia sura 25, you see, utaona that the sanctuary till verse 40, kwamba patakatifu katika fungu la 40, no till chapter 40, sorry, patakatifu mpaka sura ya 40, had different items, palikuwa na samani tofauti, and when all of them had been made, na baada ya vitu vyote hivyo kutengenezwa, they were put in the sanctuary, viliwekwa katika patakatifu. So the sanctuary was a tent, kwa hiyo patakatifu ilikuwa ni hema. Let's go to Exodus chapter 40 when everything is done. Hebu tuende katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 wakati kila kitu kilipokuwa kimefanyika. Now, sasa, from verse 1, kuanzia fungu la kwanza, you can read till verse 34. Unaweza ukasoma Kutoka 40 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 34. But I will read from verse 17. Lakini nitasoma kuanzia fungu la 17. The Bible says, "And it came to pass in the first month in the second year." Biblia inasema, na Kutoka 40 fungu la 7 anasema, kisha Kutoka 40 fungu la 7, 17. Fungu la 17 anasema, hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza ya mwezi, ile maskani ilisimamishwa. Yes, the tabernacle was reared up. Verse 18, and Moses reared up the tabernacle. Fungu la 18, Musa akasimamisha maskani, and fastened its sockets, akaweka matako yake, and set up the bars thereof, akazisimamisha mbao zake, akayatia mataruma yake, and reared up his pillars, akazisimamisha nguzo zake, and he spread abroad the tent over the tabernacle, akaitanda hema juu ya maskani, and put the covering of the tent above upon it, akatia kifuniko cha hema juu yake, as the Lord commanded Moses, kama Bwana alivyomwamuru Musa. So he made the tabernacle a tent, kwa hiyo alitengeneza patakatifu, alitengeneza hema ya patakatifu. It was a tent with the walls, ilikuwa ni hema yenye kuta, and the walls were boards, na kuta hizo zilikuwa ni mbao. So when you study your Bible, kwa hiyo unaposoma Biblia yako, you will realize, utagundua, the wall was made of boards, ukuta ulitengenezwa na mbao, and each board had what we call tenons, na kila ubao ulikuwa na hicho kitu kinachoitwa mataruma. And in these tenons, na katika mataruma hayo, Moses made things called sockets. Musa akatengeneza, those who were making the sanctuary actually made what we call sockets.
Musa akaweka vitu ambavyo vinaitwa vitasa. And these sockets were like this. Na vitasa hiyo vilikuwa katika taswira hiyo inayoonekana. So they were to be put. Kwa hiyo vilipaswa kuweza kuwekwa. So each board had two tenons. Kwa hiyo kila nguzo, kila ubao ulikuwa una vitako viwili. Meaning ikimaanisha each needed two sockets. Kwa hiyo kila kitako kilihitaji vitasa viwili. Then na kisha after putting in the sockets, na baada ya kuweza kuweka vitako, then he put in the vitasa, he put in the boards. Kisha aliweza kuweka hizo mbao. There were boards. Kulikuwa na mbao. And these boards, na mbao hizo, were connected with, ziliunganishwa na there were rods like things. Ziliunganishwa bars. Na kama fimbo. There were bars. Kulikuwa na fimbo. So these bars went. Hizo fimbo zilienda. And then na kisha they were connected in these rings. Ziliunganishwa katika matundu hayo ya mduara. Yeah, and then there was one bar. Na kulikuwa na fimbo moja, the middle one, ya katikati, which would go inside all the bars, ambayo iliweza kupita katikati ya nguzo zote. So the wall was made, you put two sockets for each bar. Kwa hiyo kuta zilitengenezwa, unaweka vitasa viwili katika boards, unaweka mbao. And then you would arrange till the whole thing was finished. Na hivyo unapangilia mpaka kitu chote kinakamilika. After that, na baada ya hilo, he put, you know, a tent, a covering on top. Aliweka hema au kifuniko juu yake. And we are told these bars were overlaid with gold. Na tunaambiwa kwamba hizo nguzo zilifunikwa, zilipakwa dhahabu. Inside and out. Ndani na nje. And these sockets were made of silver. Na hivyo vitasa vilitengenezwa kwa kutumia shaba, kwa kutumia fedha. Vitako hizi. Vitako vilitengenezwa kwa kutumia fedha. Meaning they were like a foundation on which the boards would stand upon. Na ikimaanisha kwamba vilikuwa ndio msingi ambao nguzo zingeweza kusimama. So after making it, you know, the tent. Na kwa hiyo baada ya kuweza kutengeneza hema, so you'd expect a tent, something that looked like this. Hema ni kitu ambacho kingeonekana kama hivyo. Oh, kwa upande wa juu. Boards. Na hapo kulikuwa kuna nguzo zetu hizo. All standing here. Zikiwa zimesimama. When you study Exodus, unaposoma kitabu cha Kutoka sura tulizozitaja, you will see how many boards were there. Utaona ni nguzo ngapi zilisimama. So when they stood, na ziliposimama, he covered it with a tent. Alifunika na hema. And the tent was stuck to the ground with cords. Na hema liliimarishwa katika ardhi. So if our tabernacle was looking like this, mishkizo. So let's say this is what Moses had reared up. Kwa hiyo patakatifu palionekana katika taswira hiyo. And these are the boards. Na hizo ni nguzo. You expect on top, unategemea juu, there was a tent. Kulikuwa na hema. And this tent would come like this. Na hema hiyo litakuja kwa namna hiyo. And then, na kisha, we'll have, I believe you will see the image on the screen. Litakuwa na naamini utaona picha yake kwenye screen. Yes, and kama then, kama unavyoiona. Yes, so there will be, there were cords. Kwa hiyo kulikuwa na vishikizo ambavyo vilikuwa vimeshikilia. So that was the tabernacle or the sanctuary. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni patakatifu au hema. So I will just draw a rectangle in the middle. Kwa hiyo nitachora mstatili katikati. To show us that this is the tent and everything in it. Kutuonyesha kwamba hii ni hema na kila kitu ndani yake. The Bible says in verse 20. Biblia husema katika fungu la 20.
In this tabernacle in the middle, before we proceed, katika hema hii katikati kabla tujaendelea, there were two veils. Kulikuwa na mapazia mawili. The first one separated the tabernacle into two. La kwanza lilitenganisha hema katika sehemu mbili. And the other one was put at the entrance. Na jingine iliwekwa katika sehemu ya kuingilia. And the Bible says in verse 20. Na Biblia inasema katika fungu la 20. And he took and put the testimony into the ark. Akautoa ule ushuhuda akautia ndani ya sanduku. This is the law. Na hii ni sheria. And set the staves on the ark. Akaiweka miti ya kuchukulia juu ya sanduku. And put the mercy seat above upon the ark. Akaweka kiti, akakiweka kiti cha rehema juu ya sanduku. And he brought the ark into the tabernacle. Kisha akalileta sanduku akalitia ndani ya maskani. And set up the veil of the covering. Naye akalitundika pazia la sitara. And covered the ark of the testimony as the Lord commanded Moses. Akalistiri sanduku la ushuhuda kama Bwana alivyomwamuru. So the ark, as you see, kwa hiyo sanduku kama unavyoona, was a box. Ilikuwa ni boxi. Inside was put the law. Ndani yake kuliwekwa sheria. On top it was covered with the mercy seat. Na juu ilifunikwa na kiti cha rehema. And on that mercy seat were two cherubims, angels, one on this end, one on the other end. Na juu ya kiti kile, katika kiti cha rehema, kulikuwa na makerubi wawili, malaika, mmoja upande huu na mwingine upande huu. And this was brought into the innermost apartment of the tabernacle. Na hili liletwa mahali pa ndani kabisa pa hema ya kukutania, the most holy place, au patakatifu ambayo iliitwa patakatifu mno. So this place, kwa hiyo sehemu hii, was called the most holy place, iliitwa patakatifu mno. And then this place, na sehemu hii, was called the holy place, iliitwa patakatifu. So Moses, he took, this is the arrangement. Kwa hiyo Musa alichukua, huu ni mpangilio. Put the ark. Aliweka sanduku la agano. And verse 22 says, na fungu la 22 inasema, and he put the table in the tent of the congregation. Akatia meza ndani ya hema ya kukutania. Upon the side of the tabernacle northward without the veil. Upande wa maskani ulioelekea kaskazini nje ya pazia. So there was a table also. Kwa hiyo pia kulikuwa na meza. It was all of gold. Ilikuwa ni meza yote ya dhahabu. So it was northward. Ilikuwa upande wa kaskazini. Meaning, ikimaanisha, if we put our compass direction there, kama tutaweka dira yetu pale ya kuonyesha mwelekeo, tunategemea meza to be on the north. Iweze kuwa upande wa kaskazini. The table, as you see, na meza kama unavyoona, it had two piles. Ilikuwa ina vitu, ina safu mbili, yeah, of bread, za mkate. And then, na kisha, the Bible says, Biblia inasema, verse 23, fungu la 23, and he set the bread in order upon it before the Lord as the Lord had commanded Moses. Akaipanga ile mikate juu yake mbele za Bwana kama Bwana alivyomwamuru Musa. So there was bread on the table. Kwa hiyo kulikuwa na mikate juu ya meza. Verse 24, fungu la 24, and he put the candlestick in the tent of the congregation over against the table on the side of the tabernacle southward. Kisha akakitia kinara cha taa ndani ya hema ya kukutania kuikabili ile meza upande wa maskani ulioelekea kusini. So there was a candlestick. Kwa hiyo kulikuwa na kinara cha taa. With the seven branches. Ikiwa na matawi manne. Or the Bible calls it many a times the candlestick and its branches. Biblia mara nyingi inaiita ni taa pamoja na vinara vyake matawi. Iliwekwa upande wa kusini. Verse 25 says, and he lighted the lamps before the Lord as the Lord commanded Moses. Fungu la 25 inasema, kisha akaziwasha taa zake mbele za Bwana kama Bwana alivyomwamuru Musa. So the candlestick was to always give light. Kwa hiyo kinara cha taa mara zote kilipaswa kutoa nuru. So it had lamps. Kwa hiyo inaongezea, it had lamps. Ilikuwa na taa. Kwa hiyo ilikuwa na taa. And then the Bible says, kisha Biblia inasema,
Verse 26, and he put the golden altar in the tent of the congregation before the veil. Fungu la 26 akatia madhabahu ya dhahabu ndani ya hema ya kukutania mbele ya pazia. So we know this is our veil. Hiyo hiyo tunajua ni pazia. As you can see, it was put immediately. Kwa hiyo tunaona iliwekwa tu punde tu after the veil there. Baada ya pazia. Before it. Mbele yake. And the Bible says in verse 27, he burnt sweet incense thereon as the Lord commanded Moses. Na Biblia inasema katika fungu la 27 akafukiza juu yake uvumba wa manukato kama Bwana alivyomwamuru Musa. So here was a place to burn incense. Kwa hiyo hapa kulikuwa na mahali pa kufukiza uvumba. And the Bible says, sasa Biblia inasema in verse 28, katika fungu la 28, and he set up the hanging at the door of the tabernacle. Akatia pazia la mlango wa maskani. So this was the tabernacle. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hema. There was another second veil or hanging. Kulikuwa na pazia jingine linaloninginia. The Bible says, Biblia inasema, in the book of Hebrews, katika kitabu cha Waebrania, this is the second veil. Hii ni pazia la pili. And this is the first veil. Hilo ni pazia la kwanza. When you read, unaposoma, let's go to Hebrews chapter 9 to see an explanation, a more an addition of what the Bible says in Hebrews in Exodus. Hebu tuende katika Waebrania sura ya 9 tuone nyongeza ya yale yanayosemwa katika kitabu cha Kutoka. Hebrews chapter 9 from verse 1. Waebrania sura ya 9 kuanzia fungu la kwanza. The Bible says, Biblia inasema, to verse 5. Kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la tano. Now verily the first covenant had also ordinances of divine service and a worldly sanctuary. Basi agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. For there was a tabernacle made. Maana hema ilitengenezwa. The first wherein was the candlestick. Ile ya kwanza mlimo kuwa na kinara cha taa. We saw it was put on the southward. Tuliona iliwekwa upande wa kusini. And the table, na meza, we saw it was put on the northward side. Tumeona iliwekwa upande wa kaskazini. And it had shewbread. Na mikate ya onyesho. That's why Paul says, and the table and the shewbread, which is called the sanctuary. Na ndio maana Paul anasema, meza pamoja na mikate ambayo ilikuwa patakatifu. And we know, of course, the altar was also there. Na tunajua kwamba madhabahu pia kufukiza uvumba ilikuwa. In Exodus we know the Bible says here a little and there a little. Tunajua katika Kutoka Biblia inasema huku kidogo na huku kidogo. Verse 3 says, fungu la 3 inasema, and after the second veil, na baada ya kengere ya pili, the second veil, na baada ya pazia ya pili, we saw this is the second veil, the first veil is this one. Tunaona hii ni pazia la pili, pazia la kwanza ni hili. The tabernacle which is called the holiest of all, most holy. Ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Which are the golden censer. Yenye chetezo cha dhahabu. And the ark of the covenant. Na sanduku la agano. Overlaid round about with gold. Lililofunikwa kwa dhahabu pande zote. Wherein was the golden pot that had manna. Mlimo kuwa na kopo la dhahabu. And Aaron's rod that budded. Lenye ile mana. And the tables of the covenant. Na fimbo ya Aruni iliyochukua na vile vikao vya ndani. Of the contents of this ark. Paulo anatuambia mengi zaidi yaliyokuwepo ndani ya hili sanduku. Verse 5 says, and over the cherubims of glory shadowing the mercy seat. Fungu la 5 inasema na juu yake makerubi wa utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Of which we cannot now speak particularly. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. So having arranged the tabernacle as it is shown. Kwa hiyo baada ya kupangilia patakatifu kama palivyoonekana, go back to Exodus 40. Tunarejea katika kitabu cha Kutoka sura ya 40. Verse 28 told us. Fungu la 28 inatuambia. He said he set up the hanging at the door of the tabernacle. Akatia pazia la mlango wa maskani. And he put the altar of burnt offering by the door of the tabernacle of the tent of the congregation. Akaiweka madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa mlangoni pa maskani ya kukutania. And offered upon it the burnt offering and the meat offering as the Lord commanded Moses. Akatoa sadaka ya kuteketezwa juu yake na sadaka ya unga kama Bwana alivyomwamuru Musa. So just outside. Kwa hiyo pale nje tu.
was an altar of burnt offering. Kulikuwa na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. And the Bible says, na Biblia inasema, verse 30, fungu la 30, and he set the laver between the tent of the congregation and the altar. Akaweka birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu. So it was between, in between here. Kwa hiyo ilikuwa ni mwishoni hapo. And the Bible says, na Biblia inasema, and put water there to wash withal. Akaweka birika kati ya madhabahu ya, akaweka, akatia maji ndani yake ya kuoshea. And Moses and Aaron and his sons washed their hands and their feet thereat. Musa na Haruni na wanawe wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake. When they went into the tent of the congregation and when they came near to the altar, they washed as the Lord commanded Moses. Hapo walipoingia hema ya kutania na hapo walipoikaribia madhabahu walinawa kama Bwana alivyomwamuru Musa. Verse 33. Fungu la 33. And he reared up the court round about the tabernacle. Akasimamisha ukuta wa ua kuizunguka maskani na madhabahu. And the altar. Akalitundika pazia. And set up the hanging of the court gate, so Moses finished the work. Akatundika pazia la mlango ule wa ua, basi Musa akaimaliza hiyo kazi. So as you can see, kwa hiyo kama unavyoweza kuona, there was a court, kulikuwa na ua, and this court had one gate. Na ua huu ulikuwa na lango moja. On the eastward, upande wa mashariki. And this had curtains. Na hilo lango lilikuwa na mapazia. And round about the court, na kuzunguka patakatifu, there were pillars, kulikuwa na nguzo. And each pillar, kila nguzo, had, ilikuwa, one tenon, or it had one socket, ilikuwa na kitasa kimoja, kitako kimoja. And these sockets were made of brass. Na kitako hiki kilitengenezwa kwa kutumia shaba. So they all stood round about the sanctuary. Kwa hiyo vyote vilisimama kuzunguka patakatifu. And then over them were put curtains. Na juu yake yaliwekwa mapazia. And then there were cords to hold the juu yake viliwekwa vitambaa ambavyo vilifunga na vishikizo. On top of the boards were chapiters. Na juu yes? Repeat. Chapiters. Okay, juu ya hizo nguzo kulikuwa na kofia. And then they were all made of silver. Na vyote vilitengenezwa kwa kutumia fedha. So this is a brief illustration. Kwa hiyo hayo ni maelezo mafupi of how the sanctuary looked like. Ya namna patakatifu palivyoonekana. We are told, na tunaambiwa, it is the way, ni njia, back to perfection, ya kurejea katika ukamilifu, back to communion with God, kurejea katika umoja na Mungu. After they had set the tabernacle like this, baada ya kuweza kuweka patakatifu kama ilivyo, the Bible says, Biblia inasema, there were tents of the Levites around the sanctuary, kulikuwa na mahema ya Walawi kuzunguka patakatifu. So when the children of Israel, kwa hiyo wana wa Israeli, were having their sojourn, walipo kuwa katika safari yao, they had, walikuwa, tents in which they used to dwell in, na mahema ambayo walitumia kuweza kuishi. And these tents, na mahema haya, the first tents around the sanctuary were of the Levites. Mahema ya kwanza kuzunguka patakatifu yalikuwa ni ya Walawi. Then around, na kuzunguka, were the tents of the earth, the whole congregation. Kulikuwa na mahema ya jamaa yote ya Israeli. To get an illustration of this, kupata kielelezo cha hilo, you can read from your Bible, unaweza ukasoma kutoka katika Biblia yako, from the book of Numbers, katika kitabu cha Mwanzo. Numbers for your study. Numbers chapter 1 verse 52 to 53. Hesabu sura ya kwanza fungu la 52 hadi 53. Also you can see in the book of Numbers, pia unaweza ukaona katika kitabu cha Hesabu, the whole of chapter 2,
sura yote ya pili. It will tell you how they were arranged. Itakwambia namna ilivyopangiliwa. Tribe by tribe. Namna walivyopangiliwa kabila kwa kabila. So I want us to have a fresh picture. Sasa nilikuwa nataka tuweze kuona na taswira halisi. And a brief illustration of what we have seen. Katika maelezo mafupi ya kile ambacho tumeweza kuona. So we have seen. Kwa hiyo tumeona. There was one. Kulikuwa na moja. A tabernacle. Hema. And the tabernacle. Hema. Headboards on the wall. Ilikuwa ina mbao katika kuta zake. It had two apartments. Ilikuwa ina sehemu mbili. There was the most holy. Ulikuwa na patakatifu mno au patakatifu pa patakatifu. And then there was the holy. Na kisha kulikuwa na patakatifu. Here was the ark. Hapa kulikuwa na sanduku la agano. Here was the altar of incense. Hapa kulikuwa na madhabahu ya uvumba. And here was the table of shewbread. Hapa kulikuwa na meza ya mikate ya onyesho. And then here was the candlestick. Na hapa kulikuwa kuna taa ya vinara. With seven branches. Yenye matawi saba. And there was a veil here. Na hapa kulikuwa kuna pazia. And that was the second veil. Na hiyo ilikuwa ni pazia la pili. And then we have seen after this all. Na tumeona baada ya haya yote. There was a lava. Kulikuwa na birika. There was an altar of burnt offering. Kulikuwa na madhabahu ya sadaka ya kuteketea. And there was a gate. Kulikuwa na lango. And this gate also had an curtain. Na hilo lango lilikuwa na mapazia. And then around the tabernacle. Na pia kuzunguka hema hiyo. There were tents. Kulikuwa na mahema. First the Levites would camp around it. Ambayo safu ya kwanza kuzunguka hema ilikuwa ni Walawi ndio walimu walio. Na kisha mbali would be the camps of the children of Israel. Ya ilikuwa ni makambi ya wana wa Israel. When we read the book of Numbers 2, tunaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 2, utaona on the east, upande wa mashariki was Judah. Mashariki ilikuwa ni Yuda. Isaka. Then Zebulun. Zeblam. And then on the south. Kisha upande wa kusini. You'd have Reuben. Utakuwa na Reuben. Simeon. And Gad. Na Gad. All this is in Numbers chapter 2. Haya yote ni katika Hesabu sura ya pili. In the west was Ephraim. Upande wa magharibi kulikuwa na Ephraim. Manasse. And Benjamin. Na Benjamin. And then. Kisha. On the northward side. Na upande wa kaskazini. Was Dan. Ulikuwa na Dani. Asheri. And Naphtali. Na Naphtali. When the tabernacle was finished. Na hema hiyo ilipo kamilika. Verse 34 of Exodus 40 tells us. Fungu la 34, fungu sura ya 40 inatuambia. Then a cloud covered the tent of the congregation. Na kisha wingu likafunika hema la kutania. And the glory of the Lord filled the tabernacle. Na utukufu wa Mungu ukaijaza. So when Moses had finished arranging like this. Kwa hiyo Musa alipomaliza kupangilia kama hivi. Then the glory of the Lord came. Kisha utukufu wa Mungu ukaja. Telling you when we follow on this way step by step. Ikimaanisha kwamba tukifuata njia zake hatua kwa hatua. In the end. That mwisho ya hatimaye. We too will be filled with the glory of the Lord. Sisi pia tutaweza kufunikwa na utukufu wa Mungu. God's character will be fully restored in our hearts. Tabia ya Mungu itarejeshwa kikamilifu katika mioyo yetu. When the sanctuary was made and everything was in place. Patakatifu palipo tengenezwa na kila kitu kilipo kuwa katika mahali pake. God's glory. Utukufu wa Mungu ukaja. So if we follow on step by step this plan, kama tukifuata mpango huu hatua kwa hatua, we will have God's glory. Tutakuwa na utukufu wa Mungu. And what is God's glory? Na utukufu wa Mungu ni it is his character.
Ni tabia yake. It is his image. Ni sura yake. That which man lost at the fall. Ambayo mwanadamu alipoteza katika. You want the glory of God restored. Je, unataka utukufu wa Mungu urejeshwe? Follow with me point by point. Fuata pamoja nami hatua kwa hatua. As we see how to get this glory. Namna tunaweza kuona ni kwa vipi tutapata utukufu. To show you that God's glory is his character. Kukuonyesha kwamba utukufu wa Mungu ni tabia yake. Shortly in Exodus 33. Kwa kifupi katika kitabu cha Kutoka sura ya 33. Verse 18. Fungu la 18. Exodus 33 verse 18. Kutoka 33 fungu la 18. The Bible says, and he said, I beseech thee, show me thy glory. Biblia inasema, akasema na kusii, nionyeshe utukufu wako. But in verse 19, lakini katika fungu la 19, the Bible says, Biblia inasema, and he said, I will make all my goodness pass before thee. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. And I will proclaim the name of the Lord before thee. Nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. And I will be gracious to whom I will be gracious. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. And I will be merciful and will show mercy on whom I will show mercy. Nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. So Moses asked God to show him his glory. Kwa hiyo Musa anapomwomba Mungu amuonyeshe utukufu wake. God said I will proclaim the name of the Lord. Mungu alisema nitalitangaza. That which Moses needed, which was God's glory, kile ambacho Musa alitaji ambacho ni utukufu wa Mungu, God said, I will reveal it to you by proclaiming my name. Mungu alisema nitaufunua kwa kuweza kulitangaza jina langu. Telling you God's glory is the same as his name. Kwa hiyo nataka nikwambie, inakwambia kwamba utukufu wa Mungu ni kile kile ambacho ni jina lake. And in Exodus 34 verse 5. Na katika kitabu cha Kutoka 34 fungu la 5. The Bible says. Biblia inasema. And the Lord God descended in the cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord. Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko akalitangaza jina. And the Lord passed by before him and proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, long suffering and abundance in goodness and truth. Bwana akapita mbele yake akatangaza Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. God's name jina la Mungu is that is merciful. Ni kwamba yeye ni mwingi wa mwingi wa huruma, is long suffering, mwenye rehema, is abundant in goodness and truth, amejaa rehema na kweli. All these words, maneno haya yote, one word for them is character. Neno moja kwa ajili yake ni tabia. Therefore God's glory, kwa hiyo utukufu wa Mungu, is his name, utukufu wa Mungu ni jina lake, which is his character, ambao ni tabia yake. So when the glory of the Lord filled the tabernacle, kwa hiyo utukufu wa Mungu ulipojaza tabernacle, tells you when we follow step by step the plan shown and is in the sanctuary, inatuambia tukifuata hatua kwa hatua mpango uliofunuliwa katika patakatifu, we have God's image, tutakuwa na sura ya Mungu, his glory, utukufu wake, which is his name, ambao ni jina lake, which is his character, ambao ni tabia yake. And that is fulfilled. Na hilo ni kutimiza. The Bible declares in Revelation 22. Biblia inadai katika Ufunuo 22 fungu la 4. But they shall see his face. Amba watauona uso wake. And his name is character. Na jina lake, yani tabia yake, will be in their foreheads. Itakuwa katika mipaji ya uso, nyuso zao. Face to face communion with our Father. Tutarejeshwa katika mawasiliano ya uso kwa uso na Mungu wetu. Our hope, tumaini wetu, is only in seeing the way back to the Father's revealing. Ni kuona tu na njia iliyofunuliwa kurudi kwa Baba ambayo imefunuliwa kupitia patakatifu. God bless you all. Bwana awabariki nyote.